Ni kwa muda wa miaka mitano sasa, tumekuwa tukitoa huduma za video production. Hivyo basi, una haja ya kuwa na wasiwasi nasi, kwa sababu tumefanikiwa kufanya kazi na makampuni, taasisi na asasi mbalimbali kubwa na zinazotambulika hapa nchini. Tuna uzoefu wa kutosha kuweza kufanya kazi zenye ubora na viwango vya hali ya juu. Hivyo basi, tunakaribisha makampuni, taasisi na asasi mbalimbali kuweza kufanya kazi nasi, kwa sababu nia yetu ni kuendelea kukupa kilicho bora zaidi.